Mnamo siku ya Jumatatu, kipindi muungano wa Azimio moja wa Kenya unaongozwa na Raila Odinga ulikuwa unaongoza maandamano yao ya kupinga utawala wa bwana Rais William Samoei Ruto kwa duru ya pili. Jijini Nairobi, majambazi zaidi ya 1000 waliweza kuvamia shamba lake Rais mstaafu Kenyatta na kuweza kupora mbuzi pamoja na kondoo siku chache tu baada ya kiongozi wa wengi bungeni bwana Kimani Ichungwa kuweza kutishia kwamba ataweza kuunda kundi kuweza kushambulia mali ya bwana Kenyatta kwa kuweza kumshuku kwamba yeye ndiye anadhamini maandamano ya muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya. Ta hizo mashamba zenu tutazivamia. It is my message to none other than Uhuru Kenyatta, the sponsor of Azimio and the machinery that is Raila Odinga. Katika ripoti ambayo imeweza kutolewa na familia ya bwana Uhuru Kenyatta inaonyesha waliweza kupoteza kondoo zaidi ya 1400 ambapo kondoo mmoja uuzwa kwa shilingi 1050. Pamoja na wezi hao waliweza kukata miti ambapo hesabu ya mali yote ambayo imeweza kufanya mali ambayo yaliweza kuharibiwa hapo jana ni zaidi ya shilingi milioni 70. Viongozi wengi hapa nchini akiwemo kinara wa muungano wa Azimio moja wa Kenya bwana Raila Odinga ameweza kukemea kitendo hicho cha kuweza kuvamia mali yake bwana Uhuru Kenyatta yaliyopo upande wa Northlands na kuweza kusema hiyo ni aibu kubwa sana kuanza kumwangaisha aliyekuwa kinara wa taifa la Kenya. Pivu mkubwa likafanyika hapa. Gachagua na bwana Kimani Ichungwa na bwana Ndizi Nyoro tayari walikuwa wametangaza mapema watafanya hivyo. Hata hivyo Wakenya wengi wameweza kutoa maoni yao baada ya tukio hilo la mali ya bwana Kenyatta kuweza kuharibiwa. Na Mkenya wa kwanza anayefahamika kama Ravi Kibeti anasema kwamba they planned well but it backfire. They didn't know that bypassers will have their way. The farm is normally guarded. Where were those guards at that time? Anauliza kwamba shamba hilo huwa linachungwa na maafisa wa polisi. Je, maafisa wa polisi walikuwa wapi kipindi hicho? Je, maoni yako mpenzi mtazamaji ni yepi baada ya viongozi wenyewe kuanza kuvahamiana?